بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه. فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه واذكروه ولا تنسوه واشكروه ولا تكفروه. Enyi waja wa Allah, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatal iman, ahbaba rasulillah sallallahu alayhi wasallam, maudhui ya khutba yetu ya leo, unwani yake inasema limadha khuliqna, kwa nini tumeumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala alituumba na kutuleta katika mgongo huu wa dunia? Je, ametuleta kwa ajili ya kuja kustarehe na kufanya michezo na kufata ghururi mbalimbali za kidunia? Allah mwenyewe anatuuliza katika Qur'ani kwa kusema, afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivyo mnadhani kwamba sisi tumekuumbeni bure bure, tumekuumbeni kwa mchezo tu, kwamba mje katika mgongo huu wa dunia na muishi katika mgongo huu wa dunia, mfanye starehe, mle na kunywa mpaka pale utakapofika umri, au wa annakum ilaina la turja'un, au mnadhani kwamba nyinyi katika mgongo huu wa dunia mmeshafika na hamtorejea kwetu, kwamba nyinyi tumewaumba na tumewaweka katika ulimwengu huu, mtakaa katika dunia hii milele na hamtoondoka. Ndugu zangu wa Kiislamu, katika maisha ya kawaida tunafahamu kwamba kullu masnu'in suni'a li ajli salih, kila kinachotengenezwa kinatengenezwa kwa ajili ya maslahi ya yule aliyekitengeneza. Leo ukimwona mtu anatengeneza ama anajenga nyumba, basi ima atakuwa anajenga nyumba yake ile kwa ajili ya kuishi na kustirika yeye na familia yake, ama anajenga nyumba ile kwa ajili apangishe ili apate fedha zimsaidie katika maisha yake. Kwa hiyo hii nyumba anaijenga kwa ajili ya maslahi yake. Au mtu anaponunua gari, atakuwa ananunua gari ile ima aifanye katika njia ya biashara, imletee fedha zimsaidie fedha zile katika maisha yake, ama atanunua gari kwa ajili ya ifanyie wepesi katika safari zake na harakati zake za kila siku. Kwa hakuna mtu ambaye anafanya kitu ambacho hakina malengo ndani yake, hakina maslahi ndani yake. Sasa kama tunakubali hivyo, tukubali kuwa kullu makhluqin khuliqa li ajli al-khaliq, kila kilichoumbwa basi kimeumbwa kwa malengo maalumu ya yule aliyekiumba. Kila aliyeumbwa basi ameumbwa kwa malengo maalumu ambayo yule aliyemuumba anataka malengo yale yafuatwe. Sote tulioumbwa, mimi na wewe, basi kuna malengo yule aliyetuumba anataka tupate malengo yake. Labda mtu awe hajaumbwa. Kwa hiyo tupo katika mgongo huu wa dunia, aliyetuumba ana malengo yake, anataka kuyatimiza.
na sisi hatukuwa wa mwanzo kuwa katika mgongo huu wa dunia. Tukiangalia katika historia tunakuta kwamba viumbe wa mwanzo kuishi katika dunia hii walikuwa ni majini. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumba viumbe wake na akawaeka katika mgongo huu wa dunia kwa ajili ya kumwabudu yeye. Lakini viumbe wale wakakana na wakapinga amri za Mola wao subhanahu wa ta'ala, kwa maana wakazama katika maasi makubwa wakamwaga damu. Allah subhanahu wa ta'ala akawaamua kuangamiza. Katika angamizo hili alibakia jini mmoja tu ambaye alikuwa kipindi hicho ana umri mdogo. Allah akawaamrisha malaika wamchukue kiumbe yule na wampeleke katika mbingu, na akenda akalelewa katika mbingu hiyo ambayo mimi na wewe leo tunamfahamu kwa jina la Iblis. Baada ya kuangamizwa viumbe hao, siku moja Allah subhanahu wa ta'ala aliwakusanya malaika wake wote na akawaambia kwamba inni ja'ilu fil ardi khalifa, hakika yangu mimi ninataka kuweka katika ardhi kiongozi, ninataka kuweka katika ardhi kiumbe. Baada ya kusikia habari hii malaika fadahishu, wakastaajabu na wakashangaa sana. Vipi Allah leo unataka kuweka viumbe, wakiwa wana historia mzito sana ya wale viumbe waliotanguliwa kuwekwa katika dunia? Kwa hiyo malaika wakashangaa na wakamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, atajalu fiha, je unataka kujalia katika mgongo wa ardhi man yufsidu fiha, viumbe ambao watafanya ufisadi ndani yake, wayasfiku dima, lakini pia watamwaga damu katika ardhi hiyo. Wa nahnu nusabbihu bihamdi, hali ya kuwa sisi tunautakasa utakaso wako, wa nuqaddisu lak, lakini pia sisi tunakutukuza. Iweje leo unataka kuumba viumbe wengine ambao watakuja kufanya ufisadi? Kwa hiyo malaika waligoma waliposikia habari ya kuumbwa sisi. Lakini Allah akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamun, hakika yangu mimi ninajua mambo ambayo nyinyi hamuwezi kuyajua. Kwa hiyo Allah akaamua kutekeleza maamuzi yake, akaamua kutekeleza amri yake, kwa sababu yeye anafanya alitakalo. Allah akawaamrisha malaika waje katika ardhi na kuchukua udongo kwa ajili ya kwenda kuumba baba yetu Adam alayhi salatu wasalam. Akenda malaika ya kwanza, ardhi ikakataa kuchukuliwa udongo. Akasema siwezi kukubali udongo wangu uchukuliwe halafu wende wakatengenezwe viumbe ambao watakuja kukaa katika ardhi hii, na kazi yao kubwa itakuwa ni kumwaga damu na kufanya ufisadi na kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo wakateremka malaika mmoja baada ya mmoja, mpaka malaika wa mwisho alipokwenda akaiambia ardhi kwamba mimi nimetumwa na Mola wako ambaye yeye kakuumba wewe, nije nichukue udongo, unasemaje? Ardhi baada ya kusikia maneno haya pale pale ikakubali sam'an wa ta'a, na ikatii amri ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Malaika yule akachukua udongo ule akaupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala akamuumba Adam alayhi salatu wasalam, likawa ni kama dude au mfano wa sanamu ambalo halitikisiki kwa sababu halina roho. Iblis akiwa anapita anashangaa jambo lile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu alikuwa anafanya alitakalo, akaamua kumuumba Adam na akampulizia roho, na ikapita historia akamuumbia mke wake bibi Hawa, kisha akawaamrisha wakae katika pepo. Kukaa katika pepo ile, Iblisi akafanya mambo yake, akawapoteza, na wale wakaingia katika kupinga au kukeuka amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah alichoamua akawakasirikia na akawashusha katika ardhi.
Baada ya hapo akamshushia Adam maneno na akatubu na Allah akamsamehe madhambi yale, lakini akamshusha katika ardhi na akamwamrisha kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lengo letu la kuumba katika ardhi hii si jingine bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema waziwazi kabisa, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa kwa lengo moja tu, waniabudu mimi na wanitakasie mimi dini. Biashara, starehe, hizi zote ni takataka ambazo sisi wanadamu kutokana na utashi wetu tumejitafutia. Lakini lengo la asili kabisa la kuja katika dunia hii si jingine bali ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tumeumba kwa ajili ya kumwabudu Allah peke yake. Mimi na wewe Muislamu tujiulize, je, lengo hili tumelikamilisha? Lengo hili tumelifikia? Ikiwa kweli tunamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, je, tunamwabudu kikamilifu kama vile anavyotaka yeye? Hili ni swali ni lazima liingie katika akili ya kila Muislamu, ajiulize, baadaye majibu atabaki nayo yeye mwenyewe katika akili yake. Ndugu Waislamu, tunakuwa tunasema na kulalamika kwamba hakuna kaumu zilizokuwa na maasi kama kaumu zilizotangulia. Kwa mfano kaumu Lut, tunakuwa tunasema na kupigia mfano kwamba hawa walikuwa wana madhambi makubwa na wamezama katika maasi. Lakini ndugu Waislamu, niwaambie, hakuna umma wenye maasi makubwa, hakuna umma ambao unafanya laana kama ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinachotusitiri sisi ni dua ambayo aliomba bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuombea umma huu. Lakini bila hivyo tungekuwa tumeangamizwa zamani kama walipoangamizwa waliopita kabla yetu. Dhambi ambayo tunaiona kubwa na kuipigia mifano ni dhambi ambayo walikuwa wakiifanya watu wa Nabii Lut, kitendo cha liwafi. Tujiulize, katika ummati huu wa Muhammad haifanyi dhambi hii? Bali sisi tumezidi kuliko walipokuwa wakifanya wao. Wao walikuwa wanafanya tu, lakini leo katika ummati wa Muhammad imehalalishwa ndoa ya mwanamke na mwanamume. Katika umma huu wa Muhammad ni sheria zimepita katika baadhi ya nchi, mwanamke na mwanamume na mwanamume kuoana ni halali na wala hakuna wasiwasi kabisa. Yani wewe unaweza ukamfuata rafiki yako, mfano Juma, bana mimi nimekuelewa, mimi nimekupenda na ninataka nije kwenu kuleta posa. Mwanamume mwenzako unamwambia hivyo na wewe unaambiwa hivyo, huna nguvu ya kujibu, huna nguvu ya kumtolea maneno machafu mwanaume yule. Na ukimtolea maneno machafu, wewe anaenda kushtaki umemnyima uhuru wake wa kujieleza. Haya yanafanywa katika umma wa Muhammad. Liwafi imehalalishwa, zinaa imekuwa ni kitu cha kawaida kama kunywa maji katika ummati wa Muhammad. Pombe zinanywewa kama kawaida. Dhulma za aina mbalimbali zinafanywa katika umma huu. Mayatima wanadhulumiwa, riba inaliwa, rushwa zinatolewa. Hakuna haki ambayo inapatikana katika umma huu. Baadaye tunajiita sisi kwamba ni umma bora na kulani zile kaumu zilizopita kwamba wao wana maasi. Hakuna dhambi iliyofanywa na kaumu hata moja ambayo katika umma huu haipo. Ubora wetu unatokea wapi? Je, lile lengo la kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala linapatikana? Na kama linapatikana kwa hao ambao tunaswali, je, ndio vile alivyotaka Allah aabudiwe? Ndio maelekezo ya bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au tunapitisha tu kwa kuepusha lawama? Ndugu zangu wa Kiislamu, hatukuletwa katika dunia hii kwa mchezo. Hatukuletwa katika dunia hii kwa starehe. Hatukuletwa katika dunia hii kwamba sisi tuje tule na kunywa ifike siku tuondoke. Lengo letu la kuja hapa ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini umma umeghaflika, umma umeingia katika mghafala ulio mkubwa,
watu wanamwasi Allah usiku na mchana, watu wanamwasi Allah kwa dhahiri na siri, basi na kujali kwamba ipo siku mtu ataondoka na atakwenda kulipwa juu ya kile alichokitenda. Siku moja bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuita Ibn Mas'ud, ya Ibn Mas'ud, iqra alayya alquran. Akamwambia, ewe Ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Ibn Mas'ud akashangaa, kaifa aqra'u alayka alquran wa qad unzila alayka, vipi mimi leo nikusomee Qur'an wakati Qur'ani imeteremshwa kwako wewe na wewe ndiye uliotufundisha Qur'an? Itakuwaje mimi nikusomee Qur'an na wewe unisikilize? Bwana Mtume akamwambia, inni uhibbu an asma al-Qur'an min ghairi, mimi ninapenda nisikie Qur'ani ikisoma kwa mtu mwingine asiyekuwa mimi. Napenda kitu hichi, niwe naisikia Qur'ani ikiwa inasoma na mtu mwingine. Ibn Mas'ud akatekeleza amri ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaanza kumsomea mwanzo wa suratul Nisa, akaendelea mpaka alipofika katika kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala isemayo, fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahid, vipi unaonaje wewe Muhammad ile siku ambayo utakuja kila umma ukiwa na shahidi wake? Kaumu zote zilizotangulia, kila umma utakuja ukiwa na shahidi wake. Wajina bika ala haula shahida, na wewe utakuja hali ya kuwa ni shahidi kwa ummati wako huu. Baada ya kusikia aya hii, bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia kama kwamba hajawahi kuisikia aya hii. Wakati aya hii yeye ndo mwanzo kuisikia, yeye ndo aliteremshiwa na ndiye aliwafunza maswahaba. Unaonaje ile siku ambayo tutakuja na kila umma ukiwa na shahidi wake, lakini wewe tukakufanya ni shahidi katika umma wako huu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilia sana na akabubujikwa na machozi. Na alipoulizwa kwa nini unalia, akasema ni lazima nilie kwa sababu umma huu ni umma ambao utakuja kukusanya madhambi ya kila aina ya kaumu zote zilizotangulia. Ni watu itakuja kutendwa katika dhambi hii katika umma huu. Zinaa itakuwa ni kitu cha kawaida, watu kutembea uchi katika umma huu litakuwa ni jambo la kawaida. Kwa bwana Mtume alikuwa anaona haya kwamba yeye akasimamishwe mbele ya manabii wenzake akiwa ni shahidi juu ya umma huu uliooza, umma ambao umekusanya kila aina ya maasi. Ndugu Waislamu, tumeghaflika sana, tumemsahau Allah subhanahu wa ta'ala, na tumesahau lengo letu la kuletwa hapa katika mgongo huu wa ardhi. Haya yote tunayofanya, starehe, shughuli za kimaisha, zisitutoe katika lengo letu la asili. Lengo letu la asili ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hizo nyingine ziwe ni njia tu ya kufikia katika kutekeleza amri za Allah. Bila ya hivyo tufahamu kuwa ipo siku tutaondoka, na tutakapoondoka kila mtu atakwenda kulipwa kwa mujibu wa kile alichokitenda. Fanya unavyofanya, lakini ujue Allah subhanahu wa ta'ala anakuona. Dhulumu watu, fanya kila kitu unachokiweza kwa sababu una nguvu, lakini fahamu kwamba ipo siku utaondoka na Allah atakulipa kwa kile ambacho umekifanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mola wako hatomdhulumu mtu kitu chochote. Kama ulivyotenda ndivyo utakavyolipwa. Ndugu Waislamu, tusisahau lengo letu. Nahnu khuliqna lil ibada, sisi tumeumbwa kwa ajili ya ibada basi, hakuna jambo jingine. Tumwabudu Allah na tumtakasie yeye dini. Tukifanya hivi tutakuwa tayari tumelifikia lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala analitaka. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake waliowema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie minal ladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. نفعني الله وإياكم بهذه كتابه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم، فاستغفروه يغفر لكم ودعوه يستجب لكم، إنه هو البر الكريم.
الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وبعد. Ndugu wa Kiislamu, nakuhusieni tena kwa mara ya pili pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tunaendelea na maudhui ya hotuba yetu isemayo kwa nini tuliumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatueleza lengo la kutuumba wazi wazi kabisa na kusema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Na sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa kwa lengo moja tu la kuniabudu mimi. Na tufahamu Waislamu kwamba hii dunia ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ni konde ambayo tunapanda humu vipando mbalimbali na mavuno yake yatakwenda kuwa akhira. Ukipanda kitu kizuri basi utakwenda kuvuna kitu kizuri. Ukipanda kibaya basi utakwenda kuvuna kitu kibaya. Ukipanda kidogo utavuna kilicho kidogo, na ukipanda kilicho kingi basi utavuna kilicho kingi. Ndugu Waislamu, sisi tunaishi katika mgongo huu wa dunia, lakini kuna Waislamu wenzetu, kuna ndugu zetu ambao tayari wapo katika makaburi. Wengine wameshakaa miaka mingi sana. Sasa unafikiri ule ni ujinga wao au ni udhaifu wao kwa sababu wao hawana nguvu au walikuwa hawana akili wakaenda kulala katika makaburi yale? Wakaiacha dunia ambayo unafanya kila kitu bila kuulizwa. Unaweza kufanya zinaa, hakuna atakayekuuliza. Ukadhulumu watu, hakuna atakayekuuliza. Lakini wao leo wamelala katika makaburi. Wale ni wajinga au walikuwa wapumbavu kiasi gani mpaka wakaiacha dunia hii? Ni lazima tupate mazingatio kwamba yote utakayoyafanya, lakini ipo siku utaondoka, na haya yote utayaacha, watu wataendelea na maisha yao. Allah anasema katika Qur'an, walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Na kwa hakika mtatujia mmoja mmoja kama tulivyokuumbeni kwa mara ya kwanza. Ulizaliwa peke yako, vile vile utakufa peke yako. Hakuna ambaye atasema kwamba wewe ukifa na mimi nitafuatana na wewe. Kama ulivyozaliwa ukaja peke yako, basi Allah ametoa ahadi, mtatujia mmoja mmoja kama tulivyokuleteni duniani mmoja mmoja. Ulizaliwa katika dunia ukiwa unaogeshwa, vile vile utaondoka, watu watakuogesha. Ulizaliwa watu wakakuvisha nguo, vile vile utakufa na utaondoka katika dunia hii, watu watakuvisha nguo. Hizo nguvu zako hazitokusaidia kitu. Unaishi katika dunia hii, unatumia nguvu zako kwa ajili ya kudhulumu watu, kwa ajili ya kuonea watu, lakini itafika siku watu watakuogesha na watakuvisha nguo, na hizo nguvu hazitokusaidia kitu chochote. Una ulimi, Allah kakujalia ufasaha, unatumia ulimi wako kwa ajili ya kudhulumu watu. Ipo siku ulimi huu watu watakuvua nguo na kukuvisha sanda, utoweza kutumia ulimi wako kwa kusaidia. Watu wanadhulumu watu, wanabadilisha kesi mahakamani, mwenye haki ananyimwa na yule aliyekuwa hana haki ndo anapewa kitu ambacho hakistahili. Zingatia, ipo siku utaondoka na ulimi wako hautakusaidia. Na wakati unaondoka katika mgongo wa dunia hii itakuwa inakusimanga kwa yale mambo uliyokuwa unayatenda katika dunia hii. Wakati wewe unaogeshwa kwa ajili ya kufanyiwa maandalizi ya kupelekwa katika kaburi, dunia itakuuliza, atarakta dunia ami dunia tarakati. Je, wewe umeiacha dunia ama dunia imekuacha wewe? Ulizama na ukajisahau, ukafanya kila kitu ambacho unakitamani na kukipenda wewe, ukadhani kwamba utabaki katika dunia hii milele. Dunia leo inakuuliza, atarakta dunia ami dunia tarakatka. Je, umeiacha dunia au dunia imekuacha wewe? Aina lisanuka alfasiha, uko wapi ule ulimi wako uliokuwa na fasaha, uliokuwa ukitumia katika kuondoa haki na ukaweka batili na kufanya kila unachokitaka, kwa sababu wewe ulikuwa una kauli, watu wanakusikiliza. Leo uko wapi ule ulimi wako?
Ulikuwa unapotaka kukoga unaingia chooni unajifungia mlango, hakuna anayekuona. Leo watu wanakukogesha na wanakuberuza wanapotaka. Aina badanukal qawi, kiko wapi kile kiwiliwili chako kilichokuwa na nguvu? Ulikuwa unapiga watu, kwa nini leo unaruhusu watu wanakuvua nguo, wanakushika wanapotaka? Tumia basi kiwiliwili chako kikusaidie. Haya Uislamu ni mambo ambayo yanahitaji mazingatio. Allah kakujalia nguvu, kakujalia ufasaha, kakujalia neema yoyote ile, basi itumie kwa ajili ya kesho. Itumie neema hiyo kwa ajili ya kuwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ili kama ni nguvu, kama ni mali, kama ni ufasaha, uende kukusaidia katika siku hiyo ambayo hakuna mtu yote ambaye atakuwa tayari kukusaidia. Ndugu Waislamu, tupo katika dunia hii kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Na wakati wengine unapata yule mtu ambaye anakuogesha kwa ajili ya kwenda kuzikwa, pia na yeye anakusimanga, kwa sababu wewe ulikuwa ni jabari katika dunia, ulikuwa unatesa watu wanakuogesha lakini wanalalamika. Kwa hiyo ni masimango juu ya masimango, na haya uliyatengeneza mwenyewe katika maisha yako ya dunia. Ni lazima watu wazingatie, tupo hapa katika dunia kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na si jingine lolote. Wakati huo unaogeshwa, wewe unasema na kulalamika, lakini hakuna mtu yote ambaye anasikia malalamiko yako, wala hakuna mtu yote ambaye atakujibu na kuonea huruma kutokana na maneno yako. Maiti atakapokuwa anaogeshwa atakuwa anasema, ya ghasil, ewe unayeniogesha, la tasubul ma'a baridan wala harra, usinimiminie maji yakiwa na baridi kali wala yakiwa ni mamoto sana. Lianna jasadi majruhun min khuruji ruh, kwa sababu kiwiliwili changu bado kina majeraha kutokana na kutolewa roho. Kiwiliwili kina majeraha, kwa hiyo ukinitia maji yaliyo baridi sana yananiumiza, na maji yako ukiyafanya mamoto sana yananiumiza. Lakini wakati huo hakuna anayesikia kauli yako. Nguvu zako haziwezi kukusaidia wakati huo, mali yako haiwezi kukusaidia wakati huo, wala ulimi wako wenye fasaha kwa ajili ya kubadilisha haki ikawa batil au batil ikawa haki, wakati huu haitokusaidia. Kitakachokusaidia ni ibada, lile lengo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ametuleta katika dunia hii. Ndugu Islam, pamoja na kupenda starehe, pamoja na kupenda maisha ya kidunia, pamoja na kuipenda mali, tusisahau lengo kubwa la kuja katika dunia hii. Tumeletwa hapa kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakumbusha kwa sababu ukumbusho unawafanya wenye kuamini. Umma umeingia katika mughafala ulio mkubwa, watu wamejisahau, watu wako tayari kupata mali kwa hali yoyote, hawajali kwamba mali ile itakuwa ni halali au ni haramu. Wanasahau kwamba ipo siku ataondoka na ataulizwa juu ya mali ile alivyoichuma na alivyoitumia. Waislamu, huu ni ukumbusho ambao utamfaa kila mwenye kuamini. Hii dunia wama hiya illa lahadhatun limuhibbiha thumma tafna. Haikuwa hii dunia kwamba ni nyakati fupi tu kwa wale wenye kuipenda kisha inaondoka. Hii ni nyakati fupi tu, kwa sababu umma wetu ni miaka 40-60. Ukizidi hapo basi hiyo ni zawadi kutoka kwa Allah. Sasa umri huu unapata wapi nguvu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kuna watu maisha yao yote wao wanawaza maasi tu, wanawaza kupinga amri za Allah. Yani wao hawawazi swala, hawawazi ibada ya aina yote, wao starehe, na starehe ile hawajali kama ni halali au ni haramu. Katika umma huu jamii zetu zimejaa zina, wazinifu wengine tunaswali nao swala 5 msikitini. Watu wanaodhulumu na kula riba na kula rushwa tunaswali nao msikitini. Sasa hakuna swala hii. Swala ile ya kweli ni ile ambayo itamkataza mtu mambo machafu na yale mambo ambayo anachukia Allah,
lakini wewe unaswali lakini bado unaingia katika madhambi makubwa kama haya, wewe huna swala. Iangalie vizuri swala yako na ujirekebishe kabla haijafika ile siku ya kuondoka, na mauti hayana barua na wala hayana taarifa. Ukifika muda wako basi mara moja utaondoka, na Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kukulipa kwa kile ulichokitenda. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa waja wake wenye kutenda mema. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala azituharishe nyoyo zetu ziepukane na unafiki. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aziepushe amali zetu ziepukane na riya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله الجليل الكريم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. والله يعلم ما تصنعون. أقوموا إلى الصلاة.